TV, the stories behind the scenes. وفقني الله وإياكم لما أحب وأرضاه وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. اليوم إن شاء الله تعالى مادة يخب إليه عن ولياك لي إذا زاء تقبليه إذا زاء تقبليه Zaza ambavyo hushuhudiwa katika kila nyumba yenye kibarobaro ama kijana wake. Wazungu wakuwa marhala haya, marhala tuluhu wa waita puberty stage. Kwenye wakati kijana sasa atoka katika utoto kukabilia ukubwa. Ni marhala hasasi sana, yani sensitive mno. Mfano wake katika mambo yetu ya kimaisha tuyoshuhudiao kila siku ni mfano wa jahazi ambayo ilikuwepo ndani ndani kwenye kulukulu na maji matoto matoto. Sasa imesikilia wakati jahazi yataka kuvuka mlango iende katika maji makuu, ili jahazi ile ivuke salama salimini yahitaji uangalifu wa hali ya juu sana wa muongozi wa ile jahazi, yani wanahuza wa ile jahazi. Nahuza akiwa si mwangalifu, wakati huu huenda jahazi ikavunja pale mlangoni ama ikamusu ama lolote ikatokea. Hii ndio hali ambayo vijana wa kike na wa kiume huipitia wakati wa kuikaribia kubalighi na baada ya kubalighi. Kwa kipindi kigumu sana kwa wayezi, hapa ndio utajua maana ya lile neno tunenao kwamba kuzaa si kazi, kazi ni kuyea. Kumpa mtu kula na kumlisha nguo si dharubu, lakini dharubu ni wakati asikili yako hasa yeye uangalia una mrengo wake ataka kwenda na wewe ataka kumpeka mrengo mwingine uuonao kwamba ndio mafaya. Hapa ndio kuna kazi, na yapo la kufikisha kwamba wengi katika sisi wazazi na wayezi hatufahamu hili. Wengi hatui namna ya kuamiliana na vijana katika wazazi kama huu, wengi hatukuelewa, na kuna makosa kadha wa kadha ambayo sisi huyafanya bila kutumia, bila ya kufahamu kwamba sisi hufanya makosa katika marakibisho na mayezi ya vijana zetu. Kijana akisikilia umri huu wa kukaribia kubalighi na baada ya kubalighi kwa miaka kadha, hawi ni kama sura umuonao wewe. Wewe mwano hata kaoa kazaa umuona babu tu ni kijana, lakini yeye haioni tena kwamba ni kijana. 13, 14 hapo wameze kuiona hasa yeye imekuwa naye ni mtu, hataka wayalio nayo watu, hataka kutambulikana na kufahamika na kuzingatiwa naye kama mtu mwingine yoyote. Mambo kama haya hukupatia kutofanya makosa mengi katika mayezi ya vijana zetu, ambayo baadaye maathuri yake huyaona baadaye. Moja katika makosa makubwa tuyafanyayo wakati vijana wamesikilia ombi kama hunu ni kwamba sisi tuna mazoea yale yale yetu ya kutoa amri, ya kuamrisha fanya kadhaa usifanye kadhaa, usende mahali kadhaa. Hii amri wa wakati ule ule kijana haitaki tena, atakaubadilishe lugha nyingine ya kunena naye kama sura aionao mwenyewe kwamba mimi si kijana tena, sasa nimekuwa ni mtu mzima. Lugha hii ambayo tumezoea kumwambia kijana kwamba wewe umenizaa au mimi nimekuzaa, mimi natambua maslaha yako zaidi kuliko wewe mwenyewe. Maneno kama haya kijana akiambiwa kumpekea ule mwanya ulioko baina yake na mzazi wake ama na mwezi wake ukazidi kupanuka, ukazidi kupanuka, na kila ukipanuka huzidi kukuponyoka ule kijana.
Katika umri kama hunu, yatakikana lughatul hiwar, lugha ya mazungumzo. Mwenyezi Mungu umetuletea mifano kwenye Qur'ani. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipoamrishwa kumtinda mwanawe Ismail, hakuinuka tu asubuhi kumshika mkono kwamba hai nuka twende, niambia kukutinda yeye twende lala hapo, akumwambia ya alimwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Zungumza naye kwa lugha nzuri, ya bunayya, ewe kijitoto changu. Bunayya ni tasghiri ya ibni. Hata kumwambia ya ibni, anamwambia neno ya bunayya, ewe kijitoto changu. Inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeamrishwa katika usindizi kwamba nikutinde. Fanzur madha tara, wewe unenaiye. Alikuwa aweza tu kumshika kama piga teka mkuchatiati kama andika geli mzee kutekeleza amri, lakini angalia ile lugha aliyoitumia. Hii ndio itakikani wao katika le. Kijana kamjibu ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allahu minas sabirin, fanya lile upendalo lile uloamrishwa fanya, na mimi utanikuta ni katika wenye kusubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alikwenda kibarobaro msikitini, akaambia ya Rasulullah idhan li fi zina, nipa ruhusa ya kuzini. Kijana Muislamu mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipa ruhusa ya kuzini. Sasa kama ni mimi, labda nilikuwa nimekupiga kusiwa ipi, huna heshima wewe, unaondoka hapa ungia msikitini na maino hayo na kadha kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa taratibu akamwambia taali, kamweta karibu, kamkaribia mpaka akakaribia maondo yao kushikana, kamwandika mkono. Zote hizi ni sanaa, ni art za kuweta ukuruba wa ule mtu. Kamwandika mkono, akamuuliza, hakumwambia wewe husoma aya ya Qur'ani azani wazania au kusoma wala taqrabu zina, hakumwambia mambo hayo yote. Alimwambia atardhahu li ummik, wewe waridhika mamako azini na mtu? Kambia la, siridhiki. Atardhahu li ukhtik, waridhika ukhti yako azini na mtu? Kambia la. Kamuhisabia, kamuangia watu kadha wa kadha, na kila mmoja kijana hujimwambia la, sikuridhika. Akaambia mwisho wa mambo, kambia basi na yoyote utakao kuzini naye fahamu kwamba ni mamake mtu, ni mke wa mtu, ni ukhti yake mtu, ni binti ya mtu. Toka katika hayo. Kwa mungu kama wewe hupendi wako mtu azini naye, na kila mmoja hapendi. Ule kijana pale pale akakinai kwa ile maneno mtu, lakini leo kwamba alimrukia akamtolea ukali, akamwambia wewe una heshima, una adabu, una kadha, angali kijana angalichopoka akaenda pangine katukua bendera katika machafu. Muhammad Ali Clay, bondia maarufu, katika miaka 60 alisilimu. Alikuwa na binti watano na wavulana wawili, wanaume wawili. Mmoja katika binti zake siku moja akaenda kumwangalia babake, kumtembelea babake. Alipokwenda alikuwa amevaa mavazi ambayo yule baba aliona hastahiki kijana binti wa Kiislamu kuvaa mavazi haya. Hakumrukia, hakumtolea ukali, hakumwambia usinipitie kwangu kama umevaa namna hiyo. Alimuuliza swali. Kambia Leila, nadhani ni Leila mani Mariam, nimesahau ule binti alikuwa nyuma. Kambia Leila, hii lulu upatikana wapi? Kambia lulu upatikana baharini kwenye shaza, shell, ndani ya shell. Kambia hii almasi upatikana wapi? Kambia almasi upatikana chini ya ardhi. Je, dhahabu? Kambia dhahabu pia bidi watu wafukue waizenge. Akaambia waona basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu cha thamani amekistiri, hakukifanya kipatikane tu rahisi rahisi ovyo ovyo. Na wewe mwili wako una thamani, kwa hiyo watakikana ustiri mwili wako, ndio watu nao watakuthamini. Mazungumzo hayo ni baba na mwanawe, binti yake ambaye amevaa namna ambayo hairidhishi kisharia, lakini angalia namna alivyozungumza. Na huu ndio uslubu ambao watakikana tuifundishe kuutumia katika kuzungumza na wana wetu, hasa
katika umri huu. Umri wa utoto una lugha zake, lakini umri huu wa adolescence stage ama puberty, na ambao kila mmoja humwilia kwa sampuli yake, hawi kwa sampuli moja. Kila mmoja kizaza hiki ukipitia kwa namna yake. Wako ambao hupata dharubu sana wakasukika sukika mpaka kuta za majumba yao zikasukika sukika. Kuna wengine hupita shwari hata hawaoneshi tofauti kubwa. Na sisi hapa, kila mmoja katika sisi lao atarudisha nyuma ukanda wake wa kumbukumbu, aangalie wakati alikuwa na umri kama hono 13, 14, 15, alikuwa na zioja zingapi, sarakasi ngapi aliwafanyia wazee wake. Kila mmoja anajaribu kuwa mkweli tu akikumbuka umri hono alikuwa nao yeye 14, 15, ataona alifanya mambo mangapi, kwa sababu huwa umeiona kwamba mimi sasa yao ni mtu mzima, nataka nitukuliwe kiutu uzima. Lakini namna tu watukuliao vijana, ule umwanya huzidi kunini, huzidi kukatika, huzidi kupanuka, na kila ukipanuka huzidi kutuponyoka. Ule mawasiliano hukosekana baina ya wazazi na walezi na vijana, hukosekana mawasiliano. Ukikosekana huwa bali namna hiyo, mambo huzidi kuharibika. Mbali na hilo, pia kuna jambo lingine ambalo la makosa. Sisi sako zote tukipambana na vijana zetu umri kama hunu, twalenga punguani zao na taksiri zao, hatuwatai yale mazuri hata kama ni machache walionayo. Sisi waonesha tu nyinyi hamna moyo walo wazivu, takifanya kazi wahuni takaiyao, yani waonesha kuwataia mao. Mpaka yule kijana huyo na mimi ni mkusanyiko wa makosa, ni mkusanyiko wa madhambi. Mimi yangu ni yafanyao hayatakikani katika jamii, jamii hainitambui, hainizingatii kwa sababu ya maneno ambayo tunamwambia. Baadaye kurakibishwa, atakikana kurakibishwa, lakini billati hiya ahsan, wa ile ndia mzuri ambao kwamba atakikana mtu amrakibishe mtu yoyote. Hata mimi hata mwingine huwezi kumrakibisha mtu kwa kumkejeli moyo kwa moyo, kumwambia yao. Sisi tumezoea criticize, kuwakosoa vijana na kukumbusha maovu yao na kataksiri zao, bila ya kuwaonesha kwamba muna mazuri, mwaweza kufanya bora zaidi kuliko haya, mwaweza kurakibika. Na sauti ikawa imekuwa nene sasa, si kama alivyokuwa, ukamwona memea mea zidevu devu. Yani mabadiliko kadha yakatokea, kijana ike kikaanza kuandika zifa na namna hiyo, zile na hormones zile humuathiri pia upande wa academic, humuathiri. Utamkuta kijana alipokuwa darasa la nane alipata maksi mzuri za juu, lakini akiingia form 1, form 2 utamwona ameanza kuteremka, si kwa kupenda kwake. Kuna sababu kadha wa kadha ambazo husababisha yale yatokee. Pengine ni makosa ya mwalimu, pengine ni makosa ya wazazi, pengine ni yeye mwenyewe amekwenda kusuhubiana na marafiki ambao si wa kusoma, mambo kadha wa kadha. Wewe badala ya kuwa mkali na kumrukia na kumwambia hutaki kusoma, wewe enda kutimiza hisabu tu, tafiti uangalie tatizo liko wapi. Huyu ameteremka namna hii, kwa nini ameteremka kiasi hiki? Na darasa la nane alipita kwa uzuri sana, yeye kwa nini ateremke namna hii kwa kasi yao? Lazima kuna kitu, lazima utaamali na upeleleze, uzingatie sana ni nini ambalo limepekea. Katika makosa tunayoyafanya sisi mababa, wakati tumeona hatuwezi kuwasiliana na vijana zetu wa kike ama wa kiume, sisi ule mzigo wote kuwasukumia wanawake, mamama, mimi mwanao amenishinda bwana, yaani mzee kuitoa wewe, mwanao amenishinda, hanisikizi, sifahamiani naye, sifanye mwanako, mwanaye ame mwana amekushinda wewe, si mwano. Ikiwa wewe baba unena amenishinda, ehe, ule mwanamke anene yeye, hili ni kosa lingine. Sisi utaka kukimbia yale masulia ya vijana zetu, tunapoona hatuwezi kuwarakibisha, hatuwezi kuwanyosha. Na si kwamba vijana hawarakibiki wala hawanyosheki, kinolewacho hunoka, kama sura wanena wenyewe, kinolewacho hunoka, yani kinachonyoshwa hunyosheka. Lakini utakuta ukimbia ile majukumu utakawasukumizia. Kadhalika lingine katika makosa tufanyayo
katika masala haya ya mayezi ya watoto wetu katika umri kama hunu, ni watu hawaoneshi hisia zao za mahaba na mapendi kwa zijana zao. Sisi zijana huonesha tuwapenda wakati wakiwa ni zidede. Zijana huwa nzidede wakati wakiwa nzinuna, nzitotototo, hata kishika, ukishumu, ukifanya hiya, utembee nacho, wende nacho hapa na pale, ni kidede kwako, yani wafurahi. Lakini akiwa mkubwa katiti huona huyu mzee kwa jituzima, hana haja tena ya kuoneshwa hisia za mahaba na mapendi, hapo ndipo ahitaji zaidi. Wanawake na wanaume, kuna makosa gani baba akimshumu binti yake? Oh mwanangu mashallah, mefanya uzuri yeo, mefanya bidii zaidi mwanangu kadha kadha. Ile inampa hisia na inamkidhia baadhi ya mahitaji ambayo ayahitaji, na asipoyapata kwako atakwenda kuyazengia kwa wengine. Usipompa wewe mahaba na mapendi na ruhuma na imani na sikitiko, hatoketi yao yao, atakwenda kuzengia nde. Apambane na mtu halendi halie, mpige maneno yake mawili matatu, mezee kulainika kama uzi wa hariri. Mshairi mwa karabu nena, khadda'uha biqaulihim hasna'u walghawani yaghirruhunna thana'u. Wamemuhada mwanamke maskini, wakambia hasna'a, you are so beauty, wewe ni kirembo, wewe ni kazuri, kuna kuwezao. Walghawani yaghirruhunna thana'u, wale wanawake siku zote uhadaika kwa kusifiwa. Kumsifu binti yako haikugharimu kitu, ni maneno mawili matatu, pengine mwandike mkono, pengine yani mambo kama hawa, mambo simple. Wanaume na wanawake, watoto hawaoneshwi mahaba makwao. Mtu yeyote ila nawe mkweli, mwane wanyaka 14, 15, upezelini kumbusu. Wewe una mwanao umri wake nyaka 14, 15, upezelini kumbusu. Upezelini kumkumbatia, upezelini kumsifu, lini, nyaka mingapi? Na zile ni haja azitaka, azihitaji. Usipomfanyia wewe, atakwenda kufanyiwa na wengine nde, hapo aone kama ambao umeanguliwa mwezi. Kwa hiyo mae kuzungumzwa kuhusu hili swala ni mengi, masala ya adolescence stage ama kizaazaa cha kubalighi hiki, kutingisa wote, kuwatingisa vijana wenyewe utingisika wakawa hawaifahamu, na wazazi nao hutingisika kwa upande wao wakawa huona hasa kwisha huyu mzee lake umeoza wewe, huna maana yoyote. Haya yote huingia katika kitwa chake mpaka kaamini mimi mmeoza kweli, babangu na mmeoza, mkwamba mmeoza, sifai peni, sifui dafu, sikadha sikadha. Haya maneno nataka, maneno yana athari, maneno yana athari kwa mtu. Wakati mmoja zamani Masri, Sheikh Muhammad Abdo alikuwa ni mufti wa Misri, akenda kutembelea madrasa moja ama skuli moja. Katika lile bao la kuandikwa insha za wanafundi, akasoma insha moja ikampendeza mno. Akauliza, nani aliandika insha hii? Kaambiwa ni Abbas, kijana anaitwa Abbas Mahmud al-Aqad. Akamwambia, kaambia wewe, sayakunu laka mustakbalan bahiran, wewe utakuwa na mustakbali wa kushangaza katika uwanda huu wa uandishi. Kijana ule yeye hakumaliza, hakwenda form 1, alikomea primary school, ndio mustawa wake wa mwisho aliosikilia, kwa sababu kwa kijana wa kijijini kwenda kusoma sekondari mpaka asafiri ende mwingine mwingine na hali za familia zisaidii, akakoma primary school, lakini hakufa ila aliwata zitabu zaidi ya 100. Kilichompa msukumo ule wa kujitahidi na kuthibitisha, mimi ni kama alivyonambia fulani, ule neno tu lile moyo. Namna hiyo hiyo ukimwambia mtu neno la kumvunda moyo, namna mimi na mwiwa kijana mmoja alipokuwa nasari school, mwalimu wake alimwambia, wewe maisha yako utakuwa kiduftumbako. Kiduftumbako maana yake kwa lugha za watoto utakuwa wa mwisho. Kijana ule hakufaulu tena maisha yake mpaka amemaliza form 4, umetoka na reki. Kwa neno tu mwalimu wa nasari alimwambia, wewe maisha yako utakuwa, kwa hivyo utakuwa kiduftumbako. Lazima tupime maneno ya kuambia zijana.
kiwa ni walimu, kiwa ni wazazi, neno lako moya weza kumuharibia mustakbali wake wote. Wewe mwenyewe ukawa ukereka nini, ugharimika, lakini makosa umefanya ni wewe mwenyewe. Kwa kama niliwaambia hii mada ni ndefu na ina umuhimu wake, wakati wa khutba ni madhubuti, ni dakika kadhaa, kwa hivyo sitoweza kuendelea zaidi, lakini na siwezi kuwaahidi kwamba tawaambia lao kiwaalika kwamba yeye utakuwa na muhadhara kuhusu adolescence stage, hatopita mtu. Kwa hivyo bidi nipatilize lile nafasi ya Juma, hamna budi mwe Juma. Kwa hivyo la kuambia tawaambia papa hapa, hata mkiona kwamba kuna khutba ya Juma mambo hayo tawaambia papa hapa, maana kiwa mkuwa pangine hamtokuya. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal-barul karim. Amu TV, the stories behind the scenes.